Yesu tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya vikiza hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Tuatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. So tukutane enzi ni mbinguni. Baada ya vikiza hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Tuatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri ajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Karibu mtazamaji wetu, karibu tena katika kipindi chetu, kipindi cha Safari ya Matumaini. Ningependa niwashukuru wasikilizaji wetu ambao wamekuwa kiandamana pamoja nasi mwaka jana tangu tulipomaliza mwaka, na kwa wema wake Mungu tena ametujalia mwaka nyingine tena, mwaka wa 2021. Kwa wema za Mungu wetu ameturuhusu, ameniruhusu na msikilizaji na mtazamaji kwamba Mungu wetu ni Mungu ajabu ambaye anatupenda. Nataka nishukuru waimbaji ambao wameimba wimbo ya ajabu, wimbo ambao inasema kwamba hakika tukutane paradiso. Waimbaji kutoka Mbiu SDA Church kutoka pale Tanzania wameweza kuleta wimbo ambao inafutia sana. Nataka nishukuru Professor Rono katika kipindi chake, kipindi cha Safari ya Matumaini katika Unabii. Maana kila mwaka inapopita inatuleta karibu na historia ya mwisho ya ulimwengu huu, na profesa amechambua kabisa ili asiwepo hata mmoja atakayesema kwamba sikujua, bali wote tuweze kujua jambo hili la kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ni kweli kabisa na ni jambo ambalo linafaa kila mmoja aweze kujua. La pili kwamba pia nashukuru Daktari Mutari katika kipindi chake cha nyimbo katika Safari ya Matumaini, kwamba kuna furaha iliyokuu katika nyimbo. Waimbaji wameimba mpaka mnajisikia kweli ikiwa kwa sayare inasikika hivi na inaleta furaha kiasi hii, itakuwaje wakati tutafika mbinguni na tukawa na nyimbo, si kwa siku moja, si kwa mwaka moja, si kwa miaka 20, lakini kwa milele yote. Msikilizaji, unajua nini, wakati mwingine ninakuwa too emotional ninapokumbuka mbinguni na jinsi ilivyo na furaha ilivyo ikilinganisha na ulimwengu ambao tunaishi kwa sasa. Nataka niseme msikilizaji, hakika mwaka huu ni neema za Mungu zimeonekana wazi machoni pangu na machoni pako, kwamba si kwa uwezo wako, si kwa nguvu zako, lakini kwa uwezo wa Mungu aliye mbinguni amekuruhusu uweze kuona mwaka wa 2021 tena. Nami nisina budi kumshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika wapenzi wa kipindi hiki. Amekulinda na amenilinda, ameturuhusu tuone mwaka nyingine tena, huku tunaposidi kupamba moto katika safari yetu ya matumaini. Tunajua kwamba Mungu ataendelea kukubariki na kunibariki, maana amesema kwamba nina mpango mzuri kuhusu maisha yako na kuhusu maisha yangu. Msikilizaji, nataka nikuambie hakika safari hii ya mbinguni ni ya kweli. Msikilizaji, kama kuna safari ambayo nina matumaini makubwa, kama kuna safari ya kweli, kama kuna safari lazima uamini, ni safari hii. Unaweza ku doubt, unaweza kuwa na wazo mengine kwa safari nyingi zinafunjika, zinaenda zinafunjika, zina wakati mwingine umejiandaa uendi, lakini kwa hii ni safari ambaye mwenyewe aliyeanzisha amesema nitaikamilisha. Na nani huyo? Si mwingine, ni jemedari mkuu, mkombozi wa ulimwengu, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye anatupenda na amesema nimeanzisha na akasema atakamilisha. Msikilizaji, ninafutiwa sana ninapojua kwamba aliyeanzisha amesema atakamilisha. Hakusema tu tutaanzisha peke yake. No. Amesema mimi nilianzisha nitaikamilisha. Kwa hivyo nataka niseme ndugu zangu, Mungu akubariki sana katika mwaka huu tunapoanza 2021. Najua kwamba umebarikiwa kwa njia nyingine. Najua kwamba umepita makuu katika mwaka wa 2020. Sisi kama inji pia tumepita mambo mengi, na sio sisi pekee yetu, kote duniani tumekuwa na changamoto nyingi sana katika ulimwengu huu,
Lakini hata hivyo pia Mungu wetu ni mwema. Maana ichapo kwamba tumepita mawimbi makali katika ulimwengu huu, hata tukapita mawimbi makali na tukapita chini ya moto wakao ya COVID-19, lakini Mungu amekuwa mwema kwako na amekuwa mwema kwangu, na ameturuhusu tena tuweza kushiriki furaha katika mwaka wa 2021. Msikilizaji, hakika nina furaha kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na sijui kwa nini uweze kumwamini Mungu aliye mwaminifu kwako na kwangu. Kwa nini unakawia kuamini mambo haya hata inapodhihirika machoni pako? Msikilizaji, kweli Mungu ni Mungu na Mungu ni mwema. Katika siku ya leo, msikilizaji, nataka tuende katika somo letu la kipekee ambalo linasema katika lugha ya Kiingereza, when the journey is too great, wakati safari ni ngumu. Wakati safari ni ngumu. Ndugu zangu, nataka nikuambie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, katika Wafalme wa Kwanza 19 na kuelekea chini kuanzia kifungu cha kwanza na kuteremka. Elia mtumishi wa Mungu. Nataka ujue msikilizaji kwamba safari ya matumaini ni safari ya kweli. Na safari hii ina mapambano makali. Maana yule ambaye anatusuia ako upande ule wa pili, ila hali sisi tulianza safari tuna jemedari mkuu anaye andamana pamoja nasi. Msikilizaji, Elija amesimama katika mlima wa Karmel. Amedhihirisha kwamba Mungu ni Mungu. Manabii wa Baal wamepishana pamoja na mtumishi wa Mungu. Watumishi zaidi ya 400 ambao walikuwa naabudu Baal. Na Elija aliyekuwa mmoja ambaye anamwabudu Mungu wa kweli. Nataka nikuambie mtazamaji kwamba Elija akasimama mlimani Karmel na akatangaza uwezo wa Mungu, na akatangaza Mungu aliye hai, na akasema Mungu huyu mtamuona leo aliye na uwezo ya kuweza kubadilisha kila jambo. Wale kutoka upande wa pili wakasema nao kwamba tunataka kudhihirisha wazi kwamba Baal miungu yetu ina nguvu kushinda Mungu wako. Nataka nikwambie msikilizaji, mtumishi wa Mungu Elia aliyesimama imara na akatangaza neema za Mungu na akatangaza Mungu wa kweli, na watu wakamshuhudia Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na wakaona uwezo wa Mungu, na Mungu akajidhihirisha mlimani juu. Ndugu zangu, nataka nikwambie Mungu wetu ukaa katika mlima za zilizoinuka, mlima za juu. Maana Mungu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Akamwambia Elija, panda mlima juu, akaambia tukutane niweze kujidhihirisha. Nataka niseme msikilizaji, Mungu ni Mungu. Basi Elija akapanda mlimani na akafanya kazi kubwa sana. Akasema tuende maombi. Tuombe. Hiyo ni kitabu kisoma katika kitabu cha uende katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17, unapata mafundisho haya mpaka 18. Elija ametangaza haitakuweko na mvua tena kwa muda wa miaka 3. Na alipotangaza kwa ujasiri, watu wote wakasema haitafanyika. Lakini mtumishi wa Mungu akasema itafanyika, na kwa kweli kwa muda wa miaka 3 haikuwa na tone hata kidogo ya maji. Maana mtumishi wa Mungu amesema. Akapanda mlimani na akaweza kuomba pamoja na wale wale manabii wa Baal. Lakini aliponena akaambia Mungu, susha moto, ujitangaze wewe mwenyewe, upate kujidhihirisha wewe mwenyewe, wapate kujua kuna Mungu wa kweli, Mungu anayeishi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu ambaye anatulikana na watu wote.
kwamba yeye ndiye anayestahili sifa zote na utukufu. Nataka nikwambie ndugu yangu, kuna wakati lazima usimame. Kuna wakati lazima neema za Mungu zionekane. Kuna wakati lazima upatie Mungu nafasi yeye mwenyewe ajidhihirishe. Lakini baada ya hiyo mtumishi wa Mungu akashinda vita kuu milimani. Mungu akamshindia vita yote waliokuwa nayo. Na ajabu ni kwamba hata akaangamiza manabii 400. Imagine mtu mmoja kuangamiza manabii 400. Maana Mungu alikuwa pamoja naye. Msikilizaji, katika kitabu cha kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19, basi mambo yakachukua mkondo. Ndugu zangu, wakati ushindi umepatikana, haikosi baadaye kuwa na mambo mengine yanayofuatia. Kweli ushindi umeonekana mlimani, mkono wa Mungu umeonekana mlimani, tetesi ya Mungu imeonekana wazi, na Mungu amejidhihirisha mlimani. Lakini Elijah akaweza kufurahi alipoona mkono wa Mungu. Katika 19 fungu la kwanza, mfalme Ahabu alimsimulia mkewe Yezebeli mambo yote aliyofanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wa Baal kwa upanga. Imagine mzee akaenda akamwambia mke wake, ni kweli yale unayasikia ni kweli. Elia ameangamiza wale manabii wote wa Baal. Hakika hasira ya Yezebel yakaanza kupanda, na akasikia vibaya, na akaanza kuapa kwa majina ya wale ambao walikuwa wanasema wa Baal. Akasema kwamba Mungu aniue ikiwa kesho huyu mtumishi Elija atakwekwa hai tena. Jinsi alivyowaangamiza manabii, hata nami nitaangamiza yeye baiki kumfika kesho. Unajua ndugu zangu, acha nikwambie. Imagine Elijah aliposikia sauti ya mama huyu. Na mama huyu alipo hapa kwa majina ya zile miungu zao. Elijah aliyekuwa ameshinda mlimani akashuka kwa mlima. Ndugu zangu, nataka nikwambie, wakati umepata ushindi kutoka mikononi mwa Mungu, endelea kukaa na Mungu mlimani. Elia alipopata kwamba amefikiwa na ujumbe huu, akaanza kuwa na wasiwasi, uoga ikamuingia. Na ndugu zangu, wakati uoga imeingia ndani ya maisha ya mtu awaye yote, ni mwanzo ya matatizo katika maisha yake. Elijah akaanza kufikiria kushuka mlimani. Mahali ushindi umepatikana, mahali amekaa pamoja na Mungu, akashuka tena kuelekea Yuda kwa sababu ya kusikia uoga ya mama moja aliyeitwa Yezebeli, na hata hakuogopa manabii 400 wanaume, lakini akaogopa mama aliyekuwa mmoja tu. You can imagine, msikilizaji. Elia aliposikia jambo hili, katika fungu la pili, Elia akamkimbilia mjini Beersheba mkoani Yuda, akamwaja mtumishi wake. Alipokaacha mtumishi wake, naye akatembea mwendo wa siku nzima kuingia changwani, basi akafika kuketi chini ya mti moja mremo, hapo akaomba afe. Imagine msikilizaji, wakati mwingi katika maisha ya wanadamu unaweza kukaa na Mungu, na Mungu akakuinua, na Mungu akakufanyia vita, na Mungu akakutendea makubwa, na hata Mungu akakuinua ukaonekana. Lakini kitambo kidogo tu tunasahau yale Mungu ametutendea. Ndugu zangu, katika mwaka wa 2020 Mungu amekutendea makubwa katika mwaka huo. Hata wewe mwenyewe unakiri kwamba sikuwa na uwezo hata kuona mwaka wa 2021. Kama Mungu angekuwa pamoja nami, singefika 2021. Na ukakiri mbele ya watu wote, na ukasema kwamba Mungu amekuwa mwema kwangu, na Mungu amekuwa karibu nami katika maishani mwangu. Kini tasama inapofika 2021 tena, umesahau jinsi Mungu alivyokutendea,
na unaanza kushuku na hata kusema kwamba sijui kama nitaweza kuishi katika mwaka huu. Na ukafanya mambo ya kufunja moyo mwaka huu ile hali umesahau jana ulikuwa mshindi mikononi mwa Mungu. Elijah amesahau kwamba amekuwa pamoja na Mungu mlimani. Amesahau kwamba aliomba na Mungu akafanya maajabu katika mlima. Akaomba isiwepo na mvua kwa muda wa miaka mitatu na mvua ikakoma kunyesha kwa muda wa miaka mitatu. Lakini sasa hebu tazama. Amekaa na Mungu mlimani lakini sasa ameshuka tena kuelekea sehemu za chini kutoka mlimani na kwenda katika ponde la kufunjika moyo. Ameondoka na akakimbia. Na unajua wakati uoga imeingia ndani ya maisha yako msikilizaji nataka nikuambie, wakati umekubali maisha yako kujawa na uoga, nataka nikuambie ni mwanzo ya kusama katika maishani mwako. Huyu mtumishi akakimbia. Na unapoteremka tu mtu ambaye ni muoga na akianza kutembea akiteremka chini asikii chochote bali anasikia sauti za kusema kwamba utakufa. Msikilizaji, nataka nikuambia leo jihadhari sana. Usiruhusu jambo lolote kuingia ndani ya maisha yako ambaye inaweza kukutia katika waziwazi na kukutia katika uoga, maana safari ya uoga ni mbaya sana. Elijah akaanza kuteremka. Na alipoteremka akafika mahali akasema Mungu, kweli nimeua watu 400. Lakini Mungu nataka nikuambia siku ya leo kwamba niruhusu nikufe tena. You can imagine msikilizaji. Amekuwa mshindi mlimani lakini anapoteremka moyo wake umefunjika na ila anahitaji tu nikukufa. Je, msikilizaji, unaishi katika ulimwengu huu ambao umejawa na mambo mengi? Wakati mwingine unajiona pata unajipata kwamba umeadhirika sana kimawazo. Baka ile njosi yako, ile matumaini umekuweka naye kwa Mungu imetoweka. Na ushindi ambao Mungu amekufanyia kwa muda wote ya miaka yako imeanza kutoweka. Na ile inakutawala sasa si jambo lingine bali ni uoga katika maishani mwako ambao nataka nikuambie jambo hili litakuangamiza. Elijah ameteremka chini sasa na anaanza kuasia yale Mungu hakuwa amekusudia. Basi Elijah akalala chini ya mti huo. Akashikwa na usingizi. Punde malaika akaja akamgusa na kumuamsha katika usingizi. Hebu tazama msikilizaji. Hata baada ya kushuka mlimani na kuwaja ushindi mlimani, ameshuka chini lakini Mungu akaandamana pamoja na yeye. Hata ingawa amefika mwisho ameomba kufa lakini Mungu akawa pamoja naye. Mungu akatuma malaika wake. Hata anaposafiri kutoka juu ya mlima, Mungu ameweza kuandamana na yeye kupitia malaika zake. Hata anapolala, Mungu anamuamsha, anamwambia amka. Malaika za Mungu anamuamsha, amka. Ukule. Msikilizaji, akamuamsha kupitia malaika zake aweze kula. Maana safari ya waoga ni mbaya. Maana uoga imekuingia, unahitaji kula vizuri. Maana umeanza safari ya mbali ya uoga, basi unahitaji kushiba ili upate nguvu ya kusafiri. Msikilizaji, akasema basi Elia akalala chini, akasema punde malaika akaja, akamkuza na kumwambia amka ule. Elia alipotazama akaona mkate uliokuwa juu ya makaa na chupa ya maji karibu na kichwa chake. Basi akala, akanywa, akalala tena. Ya nane, malaika wa Mwenyezi Mungu akamjia tena mara ya pili, akamguza, akamwambia amka ule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Ukumbuke nilisema the journey is too great, yani safari itakuwa ngumu mno. Nataka nikuambia msikilizaji, Elia akaamshwa tena, akaambiwa kwamba amka ukule, maana uoga yako kuna safari ya mbali. Nataka nikuambia msikilizaji jambo la maana kabisa. Unapokataa kujua Mungu ni mshindi, unaposahau kujua kwamba Mungu amekushindia mambo mengi, nataka nikuambie jambo la maana ni kwamba ujue safari ya uoga unaenda mbali sana. Elijah amekufa moyo,
amesahau kwamba Mungu amekuwa mshindi, amesahau kwamba Mungu amempa ushindi, amejua kwamba Mungu amekuwa akijibu maombi yake, lakini kwa sababu ya uoga alionaye, uoga huo imempeleka mpaka safari ikawa ndefu. Nataka nikuambia ndugu yangu, mwaka huu ya 2021, nataka uwe mjasiri kabisa. Ujue kwamba Mungu aliyeanzisha 21, Mungu aliyekuruhusu uingie 2021, ana uwezo ya kukupeleka mpaka mwisho ya mwaka huu. Usiogope. Usiende ukateremke tena, maana Mungu aliyekutendea makuu katika 2020 anafanya maajabu katika mwaka huu tena. Kwa hivyo kula neno la Mungu, neno hili anaposema kula upate nguvu ya kusafiri. Nataka nikuambie mwaka huu ni mwaka wa kuweza kutumia neno la Mungu. Usome Biblia upate nguvu ya kusafiri. Hata safari japo kwamba itakuwa ni mbali, lakini Mungu atakuwa amekubariki kwa sababu neno lake Mungu limekaa ndani yako, na neno hili litakubadilisha na itakubadilisha mpaka mkafanana naye. Mungu akubariki sana msikilizaji. Ujue safari ni ndefu. Nataka niwaambie sana safari hii ya mwaka huu ni mrefu tena pia. Lakini amkeni, maana Mungu ametuamuru tuamke tena na tukule, tuweze kuomba, tuweze kula neno la Mungu, tuweze kusafiri, maana safari ni mbali. Lakini Mungu, ujue aliyeanzisha safari hii ndani yangu na ndani yako, anasema kwamba ataikamilisha safari hii. Mungu akubariki msikilizaji unapofuatilia kipindi hiki, kwamba juma lijalo tena tutaendelea na kipindi chetu cha safari ya matumaini. Lakini nataka niwaambie wasafiri wenzangu kwamba tule na tukunywe, maana Mungu alijua huyo anaenda safari mbali, hakosi kutupa vyakula. Maana Mungu anawajali walio wake. Hata anawajua mahali wamelala. Anajua mahali wameketi. Anajua jinsi tumefunjika mioyo zetu. Na anatusafirisha na anakuja mpaka mahali tulipo ili kwamba tusafiri pamoja naye. Hebu tazama Elija, amewapelekea vyakula akimjulisha kwamba safari ni mbali. Kula upate nguvu. Ndugu zangu, huyu ni Mungu ajabu. Mungu anayetupenda, Mungu anayetujali, Mungu anayetufahamu kuliko kila mtu, anajua mahitaji yetu, anajua yale ambayo tumepungukiwa nayo. Yeye Mungu uweze kuja na kututimizia mahitaji yetu, na hatimaye pia akatubariki. Mungu akuongoze, Mungu akulinde, ili juma lijalo tena tukitane katika kipindi chako, kipindi ukipendacho, kipindi cha safari ya matumaini. Tunasafiri ndugu zangu, tule, maana safari ni mbali. Mungu akubariki. Hebu na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umeturuhusu. Asante kwa mibaraka. Asante kwa kuruhusu mwaka huu. Tubariki na utuongoze, maana tumeomba katika jina la Mwokozi wetu. Amina. Msikilizaji, tukutane juma lijalo tena ili kwamba tuendelee kusafiri katika safari yetu. Asante. Wanangojea siku hiyo yenye furaha ajabu. Machungu yote yatakwisha, mambo yote yatakuwa ni mapya. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutasahau yale yote yanayotuhuzunisha. Tumeahidiwa na Mungu watu wote tukutane mbinguni. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Baada ya dhiki za hapa ulimwenguni, tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri ajabu wapendeza. Hakuna mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku yaja tutajua mizigo. Siku wakaribia giza liko karibu, tulia kwake Yesu. Siku yaja tutajua mizigo. Tulia kwake Yesu. Siku wakaribia giza liko karibu, tulia kwake Yesu. Tukutane paradiso, tukutane enzini mbinguni. Ulimwenguni tukutane huko mbinguni juu. Twatamani kufika pale, mji mzuri.
mfano wa mazuri yajayo, jitahidi ufike mbinguni juu. Siku ya nje tutatua mizigo, tulia kwa Yesu. Usiku wa karibia giza liko karibu, tulia kwa Yesu. Yeah.